kufundishwa ama kusikiza mawaidha ya kupotosha. Beba huo utakatifu wako paka kwa Baba, nawe utaiona raha ya milele. Makofi kwa Yesu. Lakini kwangu mimi nashukuru sana.
niko na mke mmoja, watoto watano na wajukuu kadhaa. Makofi kwa Yesu. Mwambie Yesu akutawale. Tawala Yesu. Yesu akitawala roho yako. Yesu akitawala moyo wako, utakuwa na mizigo. Utatua mizigo na utavuka ngambo ya pili na utaonana na Baba uso kwa uso. Yesu akutawale. Na Yesu akikutawala inatosha. Wapendwa, ningependa kusema hivi. Hizi ni siku za mwisho. Maandiko yanasema siku za mwisho, wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Huu ndio wakati huo. Wapendwa, watu wamerudi nyuma. Watu wamerudi nyuma. Kuna watu sasa hivi wamekaa tu kwa nyumba, wamekaa tu mlangoni kwa sababu wamerudi nyuma. Hizi ndizo zile siku. Umepiga mbio mpaka umefika karibu na kuvuka, sasa ndio unaachilia, unasema wacha mimi naachilia huko. Kumbuka utumishi wako uliotumika kote huko, utaenda bure. Ezekieli 18 inasema mtu muovu, mtu muovu asipogairi uovu wake, basi yale yote mema aliyotenda yanahesabiwa zero. Umekuwa ukija kanisani, umekuwa ukitoa sadaka na mafungu ya kumi, saa hii umerudi nyuma, umekaa mlangoni. Umerudi nyuma, umeanza kurudia mambo yote ambayo ni matapishi. Wapendwa, hizi ni siku za mwisho. Nina imani ya kwamba sisi tulio hapa, shikilia kile ulicho nacho. Usikubali kukiachilia kwa ushawishi wowote. Maana hizi ndizo zile siku za ukengeuku. Muda umefika sasa ya watu kukengeuka, na ndiyo Yesu anafunuliwa. Hizi ni siku za mwisho mpendwa. Usikubali kuregeshwa nyuma. Pigia Yesu makofi mazuri. Uamuzi wowote unaofanya, fanya wewe mwenyewe. Kubali wewe mwenyewe kufanya, bali usikubali kushurutishwa ama kusikiza mawaidha ya kupotosha. Yamkini nikinukuu maneno ya watumishi ama neno alilolitamka mtumishi Makenzi kwa wazi kabisa. Alitamka neno moja siku alipokuwa anashikwa, akasema ya kwamba kitawaramba. Ili neno mmelichukulia rahisi rahisi, lakini kumbe ni maandiko bwana. Ni maandiko kabisa, kitawaramba na kitawaramba kweli. Zaburi 72:9. Kitawaramba. Kitawaramba. 72:9. Usoma. Kitawaramba, na watu washarambwa tayari. Wameramba mavumbi tayari na wamerambwa na adui. Wakaao jangwani. Na wainame mbele zake. Ndio. Adui zake. Na warambe mavumbi. Aha, adui zake na warambe mavumbi. Sasa ukiramba vumbi, vumbi nayo inakuramba, unaingia mavumbini. Na unaenda wapi? Mautini. Wapendwa, tuangalie sana. Adui asije akakuramba. Adui atakuramba. Chunga sana adui asikurambe. Beba huo utakatifu wako mpaka kwa Baba. Nawe utaiona raha ya milele. Makofi kwa Yesu. Alisema tuki mchezo kitawaramba. Na sasa hivi walio maadui wa Kristo, Kristo ndiye atakayewaramba. Mrambaji ni nani? Kristo. Maadui wa Kristo, Kristo atawaramba. Na wewe ukikaa na Kristo, uzima uko nao milele na milele. Wapendwa, watu wamerudi nyuma. Saa hii kwa ibada mtu anaingia saa 5. Mwingine anaingia, wale wasubuhi anaingia saa 2. Wamerudi nyuma, hawajarudi nyuma. Na kuomba wewe uliye mtakatifu naye taka mbingu, piga zile zile mbio ulizokuwa nazo, achana na wanadamu. Rudi pale ulikuwa. Kama ni kurauka rauka.
kwani kama mwenzako arauki wewe ukirauka mtalipwa pamoja? Eh? Wewe mtalipwa pamoja, yeye anaweza kosa wewe ukapa. Hata vijana wadogo tu, unakuta kijana mdogo tu anaingia kwa saa 5:30. Sasa wewe yani inashangaza. Wamerangwa hawajarangwa. Hivyo waramba tayari. Hivyo waramba, na wacha nikwambie kitu kimoja. Kuna dhambi moja tu ambayo haifukuzi watu kanisani. Dhambi ya usherati. Usherati hakimbii kanisa. Yeye akimaliza na mama huyo anataka huyo, si sawa? Akimbie. Hata kihama kidogo anarudi tu. Lakini hizi dhambi zingine ukishazifanya utajisikia mvivu. Ukishaenda ukameza madonge ya mganga, ukishaenda ukafanya vituko. Sasa asubuhi ukiamka unajiona mchovu, sasa mimi niende pale, na hata jana nilikuwa kule, wacha tu nikae nyumbani. Umerangwa. Mpendwa, shikilia ulicho na uwe mvumilivu ndani ya Kristo. Vijana wadogo mnaingia hapa saa 5:30. Je, si ungekuwa mnatusaidia asubuhi hapa? Saa 5:30, yani ni kama mmelazimishwa. Lakini wacha nikwambie, siku moja mtakumbuka haya. Ni mambo mema sana, na Yesu Kristo yuko pamoja nasi. Wacha niwaambie wenzangu hapa ndani, hata kama watu watakengeuka, lakini kuna watu watabaki na imani. Amen. Kuna watu watasimama na imani. Hata kama watu watakimbia, kuna wale watabaki kwa imani. Na wacheni niwaambie, huu ni wakati wetu, msimu wetu wa kutovuna. Je, msimu wa mavuno ukifika? Msimu wa mavuno unakuja. Yesu anafanya msaa. Upepo wa kisulisuli unazunguka. Utabeba wale wateule ambao yamkini wamekwama mahali, watakuja wote hapa na ushangae. Maana upepo uvuma, si sawa? Wewe shikilia kile ulicho nacho na usikubali kuregeshwa nyuma. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Ni kuna watu hata sasa hivi wanaonekana kwa matendo. Wako imara, na hata ukawaambia nini, hata ukafanya nini, watasimama na Kristo. Makofi kwa Yesu. Na hiyo ndio inapendeza. Ningependa kabla sijaendelea nitoe ushuhuda wangu. Namshukuru sana Yesu Kristo. Wacha nishuhudie alafu ndio niendelee. Nilipokuwa kwetu nyumbani, nilishikwa na homa ambayo ilikuwa kali sana. Ikanilaza siku mbili kitandani. Mguu wangu huu ukatokwa na malengelenge. Na vidonda vikaanza visivyojulikana, vinaongezeka asubuhi nyingine. Yaani vidonda vinaongezeka tu. Hata siku ya ambapo ninakuja huku nikashindwa kuvaa viatu, lakini nikalazimisha, maana siwezi kutembea kuchuma, nikalazimisha kuvaa socks na viatu. Mguu kafura sana. Nilipofika hapa, nilipovua socks natoa socks natoka na nyama. Na kidonda kikazidi, na homa ikazidi. Na nikawa nimeketi, wengi walikuwa wanafikiria niko mzima tu, lakini nimepitia kipindi cha mwezi mmoja nikiwa katika ugonjwa mkali sana. Lakini kwa ajili ya utukufu wa Yesu nilikuwa na raha kama kawaida. Ni mwezi sasa sijavaa viatu, nashukuru leo nimevaa viatu. Makofi kwa Yesu. Asanteni pia kwa wale walioniombea. Kuna watu kweli wameniombea na wameniona. Yesu Kristo awabariki nyote, maana sasa hivi nimesimama tena na ninatembea tena. Makofi kwa Yesu. Nilipokuwa katikati ya homa na vidonda vimejaa mguuni, Jumapili karibu tatu na niona sivai viatu, katikati yake nikashikwa na yule mdudu wa kushika mkono, kidole changu hichi, naona mdudu amekuja katikati ya huo ugonjwa. Nikasema, Yesu, sasa mambo haya yote nitayabeba kweli? Nikamwambia Yesu, tawala. Nikafanya kumfinya yule mdudu akatoka, na mambo yakaanza kuwa mazuri, kidole kikaanza kupona. Mnajua yule mdudu akikukamata, sasa sawa? Lakini kwa yote hayo Yesu amenipitisha, nasema ni asante. Makofi kwa Yesu. Ningeomba tuwe tu wavumilivu. Tuwe nini? Wavumilivu.
Mtu akishikwa na kahoma kidogo mbio kwa mganga. Hawezi kuvumilia maumivu. Na hapa ndiyo tumefika. Jaribu, kuna wakati unaweza kuvumilia, Yesu atende. Vumilia tu kwamba kwa hili ninayopitia mimi namwachia Bwana. Naye atatenda na ugonjwa utaenda kabisa. Kuna wale ambao wameshafungulia shetani mlango. Kama umeshafika kwa mganga ukanunua hizo tende zao, umefungulia mlango, wewe kwako magonjwa hayataisha. Si maandiko yanasema hivi? Kwako mabaya hayataisha. Sasa umempa nafasi ile shetani. Saa yote utakuwa magonjwa tu. Wewe unapisha. Ikitoka hii ni hii. Ikitoka hii ni hii. Lakini kwa yule aliyevumilia, shetani akimwangalia anasema yule mwacheni. Yule hata mkimfuata ni kazi bure, yule atavumilia. Kwa hivyo wewe ambaye ni vuguvugu, magonjwa yatachacha. Na mwisho tutaanza kulalamikiana. Mbona mki kumuona fulani hospitali? Mbona mki kufanya hivi? Kwa sababu shetani amepata nafasi. Makofi kwa Yesu. Yesu takumilia. Kitu gani kitanitenga na Yesu mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu mwokozi wangu? Akakuimba pia mmerambwa. Ah, jamani. Kitu gani kitanitenga na Yesu mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu mwokozi wangu? Amina. Kumbuka Makenzi alikuwa anawaambia adui, maadui kwamba mtara. Kama wewe ni adui wa Kristo utara. Makofi kwa Yesu.